Okay, hii ya leo ni update. Update ya nini? Somo lililopita tumesoma namna gani tunatengeneza touch screen na tulikuwa tuna lengo la kuwasha kompyuta kupitia touch screen na tukafanikiwa kutengeneza kidude hiki ambapo nikiweka hapa nikitouch utakuta kitaa kinawaka, umekiona? Ina touch, kitaa kinawaka, umekiona? Touch waka, touch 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 touch. Ambapo baadaye nilisema nipata fikra hapa kutengeneza nini? Mouse ya kutouch. Sasa kuna kasoro moja hapa. Pia tutatoa ripoti ya mouse ambayo hiyo mouse ya kutouch imeishia wapi. Kasoro hapa ilikuwa nini? Ni kwamba ilikuwa ili nifanye kazi kuna mzunguko fulani nilikuwa naufanya. Yaani ilikuwa nikitouch hapa, taa ikiwaka, taa inawasha LDR, LDR inawasha kompyuta. Mzunguko ambao ni mrefu sana. Nikuonesha hapa. Hii ni kompyuta yangu. Ilikuwa hivi. Nikiwasha moto unatumwa hapa kwenye kidude. Hizi nyaya huko ndani kuna kitaa. Hiko kitaa kikipata power kinawaka. Kikiwaka kinawasha, kinatuma umeme kwenye LDR. Kwa sababu LDR inapokea mwangaza. Ikipata mwangaza inakuwa switch. Kwa LDR ndio ambayo naitumia kuwasha nini? Kompyuta. Lakini wakati nimekaa natengeneza mtambo wangu ule wa mouse ya kutouch, ilinijia fikra, nilijiuliza kwa nini niweke switch zaidi ya moja wakati transistor yenyewe ni switch. Tumesoma kuwa transistor ni switch, au kwa watu ambao wanaelewa transistor ni switch. Transistor inafanyaje kazi? Hii ndio transistor, kile kidogo mkiona. Kinafanyaje kazi? Kina miguu mitatu, kina mguu huu. Unaweza kuwa collector na unaweza kuwa emitter kutokana na aina transistor. Pia tutaelezea zaidi kuhusu transistor ambayo tumetumia leo, ndio maana tukasema ni update. Na kuna huu, mimi naita huu ni input, huu ni output. Mfano yani. Sasa ipo hivi, waya huu na huu kikawaida unatakiwa uungane. Yaani uwe hivi, ila auungane mpaka hapa pawe na moto. Kwa moto ukija hapa unasababisha nyaya hizi na hizi kuungana, zikiungana maana yake taa itawaka. Kwa watu ambao wanajua basi ufundi, switch ni waya mmoja umekatwa kati. Unapounganisha, unakuwa umeunganisha waya ule na nini? Na mzunguko wa umeme. Kwa taa yako inawaka au kama TV kama nini. Sasa baada ya kujiuliza nikasema hapa ina maana gani? Kwa nini mimi nikiweka mfumo wangu huu wa kawaida nikitouch kompyuta kwa nini iwaki? Na bila shaka nimefanya hivyo kwa majaribio kwa sababu wanadamu anaishi majaribio yaliyopita. Niliwahi kujaribu kufanya hivyo kikataa na ndio maana nikaweka LDR. Hata katika video ambayo nilituma kuwasha kompyuta kwa remote pia nilitumia LDR pale kama unakumbuka. Kwa mfumo wa save hatuhitaji tena taa ya LDR. Niligundua hivi kumbe zile pini mbili ambazo tunaziunganisha pale wewe unatengeneza short ila wewe uhisi kwa sababu ile short ni ile volt pale ni ndogo. Ndio nini? Zile ncha mbili pale kuna ncha moja ni as, ncha nyingine ni chanya. Unapoziunganisha maana yake unaunganisha asi na chanya, kompyuta inawaka. Sijajua kwa nini wametumia mfumo ule. Mpaka hata nilijiuliza nikasema hii inamaanisha kompyuta izimiki tunapoizima. Usiniulize mimi, fanya tafiti ujue je kompyuta inapozimwa inazimika. Kwa nini waunganishe asi na chanya kuiwasha? Kwa sababu hiyo inamaanisha kuwa kuna kodi inatumwa. Sio somo letu. Okay. Baada ya kugundua hivyo nikasema okay, acha nijaribu kuthibitisha je kuna asi na chanya. Kwa hiyo nilipochukua kitaa changu kujaribu, kitaa kiliwaka. Nikasema kumbe inamaanisha hata power supply itakuwa na mfumo huo. Na kweli nilivyochukua kitaa changu nikaunganisha kwenye hizi nyaya mbili ambapo tulisema nyaya nyeusi na hii ya kijani kiziunganisha power supply itaunguruma au itawaka. Nilivyounganisha kweli kitaa changu kiliwaka na nikapata kuwa waya huu wa kijani ni chanya na huu mwingine ni asi. Yaani sasa hivi hapa kama nitaunganisha hii power supply na umeme, iko kitaa utakuta kinawaka. Umeona? Kinawaka. Kwa nini? Kwa sababu hapa wewe unapounganisha unatengeneza short. Nilivyogundua hivyo nikasema njia nzuri, maana yake hiyo ni hatua kwenye kutengeneza switch moja tu ambayo itakuwa ni transistor. Ikawa vipi? Nikagundua kumbe kosa langu lilikuwa mimi nilikuwa nafanya sehemu ya as naweka as, sehemu ya chanya naweka chanya. Ndio nini? Yaani kwenye hii transistor yako kawaida tumesema kwa mfano nikichukua hii transistor labda huku nimeweka as. Mfano katika mtambo wetu sisi huku tuliweka as, maana yake output itakuwa ni as sababu output ilikuwa inatokea huku. Sasa iko hivi, ili mtambo wako ufanye kazi kama ni kompyuta
Wanatakiwa kama hapa ni as, output ni as, au kama output ni as, tuongelee output. Kama output ni as, inatakiwa hapa wewe unganishe chanya. Na kama output ni chanya, unatakiwa unganishe as kutoka kwenye kompyuta. Yaani kwa mfano hapa tumesema huu waya wa kijani ni chanya. Inamaanisha hivi, ili kompyuta hii power supply wake kwa kutouch, natakiwa hapa niweke chanya inayotoka kwenye power supply. Yaani sasa hivi hapa mimi nikiunganisha kwa mfumo huo, nikachukua waya huu ni output ambao huu hapa unatoa nini? Huu unatoa as. Nitaweka kwenye rangi ya kijani. Maana yake itakuwa nimeunganisha chanya ya power supply, alafu nitaiwekea huu mweusi, nitawekea waya huu wa mwanzo ambao unaingia. Sasa hivi nikigusa hapa, power supply itaunguruma. Ungeta na mimi mbona tusikii kitu? Kwa sababu hapa moto sasa hivi ukiwasha unakuja kwenye kitaa. Kwa kitoe kitaa, mimi nitakitoa hiki. Sasa hivi nikiwasha hapa, nikigusa, utakuta power supply inaunguruma. Utakuta power supply inaunguruma tena pasina haja ya kufanya haja kutumia LDR nyingine. Kwa nadhani hapo utakuwa umepata faida, si ndio? Kwa sasa hivi unaweza kufanya hivyo, tumia mfumo huu. Angalia. Hii power supply kwa wewe ambaye ni mtu wa kompyuta, unataka kukiwekea code kitufe cha kuwasha, ni sawa na panya kwa madaktari. Ndio nini? Daktari kabla hajakugea wewe dawa anaithibitisha dawa kwa kupitia panya. Na wewe kitu chochote ambacho kitakubali kwenye power supply, kitawasha power supply, kina uwezo wa kuwasha kompyuta. Ndio nini? Yaani kwa mfano, kama utafanikiwa kuiwasha power supply kwa kupitia upepo, maana yake kompyuta yako ina uwezo wa kuiwasha kupitia upepo. Ina maana mimi sasa hivi nimeweza kuiwasha power supply kwa kutouch hapa, pasina kutumia LDR ziada. Maana yake sasa hivi nikiunganisha mfumo huu kwenye kompyuta na yenyewe itawaka bila LDR ziada. Kama una uwezo wa kuiwasha power supply kwa harufu, maana yake kompyuta yako itaka kupita nini? Kupitia harufu. Take care. Angalia kitu muhimu. Mpaka hivi sasa hatuna mtambo una uwezo wa kunusa harufu. Ndio nini? Mpaka hivi leo tunamtegemea mbwa kunusa harufu. Ndio nini? Katika fikra ambayo nilikuwa nayo, au katika fikra ambayo sasa hivi nimeanza kuifikiria, namna gani naweza nikaipata sensa ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya kazi kupitia harufu. Of course ni ngumu, sio simple. Kama unataka kunisaidia, unataka kujiunga kwenye msafara huu wa kufikiria sensa hiyo tunaipataje duniani, itabidi uongee na madaktari, hususan wale ambao wanahusiana na mfumo wa hewa. Pua inanusa vipi? Pili, ujue namna gani. Baada ya kujua kama utahisi unaweza kutumia kitu kwa mfano huo, kwa mfumo huo, kwa maelezo ambayo umepewa, unatakiwa ufikirie ili kutengeneza sensa lazima ujue kitu gani ambacho kinaathiriwa na sensa. Ndio nini? Tukisema LDR inafanya kazi kwa mwangaza, maana yake LDR imewekewa vitu ambavyo vinaathiriwa na mwangaza. Ndio nini? Yaani kwa mfano, nikisema kuna mjani fulani ukipigwa na jua kali unanyauka. Kutengeneza sensa ya jua kali unajua nini hapo? Unauambia mtambo wako, bwana, ukiona jani limenyauka, tuambie jua kali leo. Simple eti. Fikiria namna gani tunapata sensa ya kunusa. Tukipata sensa hiyo, nadhani tutakuwa tumemaliza upande wa vitu vingi vinavyohusiana na maumbile. Itabaki baadhi tu ya vitu. Baadaye watu watachambua, wataweka perfume harufu yake, mkojo harufu yake, kila kitu kitachambuliwa. Kwa mtambo utakuwa na uwezo wa kujua huyu kajikojolea, huyu kapaka perfume, yule ananuka jasho. Okay, mtambo wetu tumemaliza. Kwa tumia mfumo huo, mtambo wako utafanya kazi. Na kwa mfumo huo kama ulitengeneza ule mtambo wa kuwasha kompyuta kupitia remote, pia toa LDR ya pili, unaweza kutumia LDR moja. Seti tu kule, hakikisha sehemu ya chanya inaenda kwenye as na sehemu ya as inaenda kwenye chanya kwenye kompyuta. Kitu kingine muhimu katika hii transistor ambayo tumetumia, transistor ambayo sisi tumetumia inaitwa BC546 kwa sababu zinatofautiana. BC546 utakuta mguu wa kulia umeandikwa ni emitter na huwa kushoto wa mwisho huku unaitwa collector. Wakati ni base kawaida unajulikana na ni NPN. Kwa utaangalia, sisi tulipoingiza ni kwamba kwenye emitter ndio tumeweka waya wa as na kwenye collector tumefanya output kwenda kwenye LED. Kwa hiyo ukitumia transistor yote iandike Google ili kupata datasheet yake ili ujue iko wapi emitter, iko wapi collector katika transistor ambazo tumekuitajia. Kama unaona utapata tabu, tafuta transistor hii inaitwa C547 au BC547. Tuende kwenye upande wa pili.
Hii ni saa 8 usiku. Nimeamka nimeona sina kazi, nikasema acha nianze kuitekeleza au kuifuatilia ile fikra yangu ambayo nimeipata wakati natengeneza touch screen button. Nilisema nimepata fikra ya kutengeneza mouse ambayo itakuwa ni touch screen. Kazi imeanza. Sasa hivi nikibonyeza hapa mouse itafanyaje? Itanionyesha right click. Angalia kompyuta. Una right click. Sasa angalia kilichotokea chingine ni kwamba cha ajabu ni kwamba nikibonyeza mouse yangu hapa, nikibonyeza kidole changu hiki nikichezea, utakuta mouse mle ndani inatembea. Acha nikuonyeshe mouse. Unaona mouse? Mimi nachezea kidole changu hiki. Mouse inaenda juu, umeona? Mimi hapa nabonyeza hiki. Hapa nimepata fikra nyingine hapa. Inaonekana nina uwezo wa kutengeneza mouse ya laptop kwenye kidole changu hiki. Ila acha kwanza nikukulike na ya mwanzo. Ikitimia nitakuja ya pili. Nitengeneze mouse ambayo ipo full screen, touch screen. Hapa NK.